katika pita pita za siku. Watafutia nani? Heka heka za nini? Ni hali ya maisha mwanadamu kuhangaikia ya kesho. Ila tupaswa kujua tusisumbukie kesho. Ajua mipango yake Mana aliweka mbele kabla wewe kuzaliwa. Alikujua mbele ya kesho. Ya kesho muachie wewe jishughulishe na ya leo. Fanya uamuzi leo au ya juu ya kesho. Ajua mipango yake Mana aliweka mbele kabla wewe kuzaliwa. Alikujua mbele ya kesho. Ya kesho muachie wewe jishughulishe na ya leo. Fanya uamuzi leo au ya juu ya kesho. Fanya uamuzi leo au ya juu ya kesho.